is Warrant Show again. Gina? Cheryl Atien. Cheryl Atien, you made it for how long? Cheryl. Cheryl? Yeah. Cheryl Atien, you made it for how long? Huh? You made it for how long? For 1 year. 1 year? Yeah. 1 year, you unapend, obviously, na unataka confirm unapend. So, anaitwa nani? Anaitwa Frank Mario. Frank Mario? Yeah. Anatoka wapi? Anatoka Kiambu. Kiambu? Yeah, alikuwa anatoka huku, but alienda Kiambu. Oh. Yeah. Ako Kiambu? Yeah. So, wacha tu confirm kama hii namba yake. Ikiingia is shower, but kama imekataa kuingia pia tunawacha tu. Anaitwa? Frank Mario. Frank. Na wewe? Cheryl. Cheryl. Anakujua na jina ya Cheryl. Hello? Hello. Hello, Frank. Yeah. Mambo? Poa. Niko hii area ya Naikuru. Eh. Na at the process tuko na issue inajita confirm. Eh. Na nimemeet na demo wako na tunataka kumtaji jina. Mimi sina demo. Hauna demo? Yeah. Ukoshua una demo juu mimi niko na yeye hapa. Sinataka jina then nakupatia uongee na yeye. So taja jina first then nikupe uongee na yeye. Mimi sahihi na demu jamaa ukasiko. Mimi nataka umtaje jina then nakupatia uongee na yeye. Sahi hapa niko naye hapa. Yeye ndiye ametupatia namba. Siwezi sema place zako. Si unajua place demu wako wako. So nataka umtaje jina. Okay. Mimi wangu anaitwa Frank Mario. Wewe ni? Una anaitwa nani? Frank Mario. Frank Marion. So hiyo sio jina. Sio ni jina yako bro. Aibu na rajita. Hapana bro bwana. Unatupatia jina yako. Tunataka jina ya demo wako. Anaitwa Jeti Mora. Anaitwa? Jeti Mora. Stacy Mora. Anaitwa Stacy Mora. Ah bro bwana una cheat. Jude mwenye tuko naye hapa itu Stacy Mora. So ume cheat. Okay, uko na wewe unaitwa? Bro una cheat. Kwa nini nasema una cheat? Okay. Anaitwa nani? Ah si ndio nataka ku confirm. Wewe Stacy Mora anatoka wapi? Okay, mimi mwenye niko naye anaitwa Sherin. Unajua Sherin? Na una cheat Sherin, si ndio? Bana bro una cheat ndio huyu Sherine, hebu ongea na Sherine. Sherine, hebu muulize kwa nini ana cheat. Hello Frank, mambo poa? Una ni cheat si ndio? Bana dia ameniambia kuna kuru kama ni kesa kuru. Ah, sasa huyo ni wanakuru. Eh, huyo ni wanakuru. Hello. Eh? Atini kwani nakuru. Ah, na mbona umesema Stacy Mora ndo demu wako? Sasa kumaanisha unanicheat? Hapana, ni venye niko nataka kumdanganya tu. Kuna watu wengine wanapinyaga kila siku hivyo. Ah. Ya. Yeah. Poa, mimi naonjaje tu unanicheat bana. Bro. Eh. Ni Warrant Show, ukisearch hapo YouTube utatupata. Na tulikuwa tuko na program ya kuconfirm taa na tumepata una cheat. Bro, jamaa ana cheat na amecheat leo. Yeah. Yeah, jua ana cheat. Wewe unaona aje? So una continue na yeye ama unatafuta mwingine? Ah, huyo anatafuta tu mwingine. Huyo anatafuta mwingine. Wewe move on, si ndio? Yeah. Sasa next time show.